آية آية وانا انجي يا مجامبو اسملاني اسانتني سانا اسانتني سانا ونغزا كوكيتي كوانزا ميمي نيكو نفراها تيلي ساسا pili mimi nataka nitoa shukrani kwenu nyinyi hapa watu wa Kilifi manake mlipiga kura vizuri sana mwaka jana kura zenu ilinyesha kama mvua tunatema shukrani sana kwenu tena nyinyi mmezidi kile mara kwa mara kusimama imara na sisi na mimi na hakika tutaendelea mbele na sina hakika sisi tutafaulu Sasa, swali nyeti sasa wakati huu ni mambo hii ya Shakahola. Mimi nilikuwa Dubai niliposikia mambo ya Shakahola. Nikasikia watu wengi wamekufa huku Shakahola. Baadaye mimi nimekuja, na jana nilijitokeza niliwaambia wabunge mimi nitakuja nataka kwenda Shakahola nione. Niliambia usiende Shakahola. Shakahola kuna shetani. Nikasema ndi sababu inatakana mimi niende. Nionane na hiyo shetani. Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji atikibali uingie pale ambaye kumekuwa na maafa. Manake pale ambaye kuna maafa ndi natakana watu waende huko. Kuenda huko tunambiwa ya kwamba sasa hii imekuwa ni ati operation zone. Haitakani watu waingie huko. Nikasema ni kitu gani ambaye inafichwa hapa. Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola? Na watu tayari wamekufa. Kama wewe unafukua maiti kwa kaburi, hiyo ni siri. Hiyo ni siri. Sasa mimi nikasema sisi tuko na haki kama Wakenya kwenda kuona. Kufika pale naambiwa haiwezekani. Nikapiga mpaka simu kwa waziri. Akaniambia mimi ati mpaka ningoje kama wabunge wamekuja naweza kwenda na hao wajumbe. Sasa nikasema mimi ni kiongozi ya wale wajumbe. Mimi ni kiongozi wa chama cha kitaifa. Na nimekuja kwa niaba ya mamilioni ya Wakenya. Naweza kukatazwa? Wakanikataza. Lakini yale ambayo nataka kusema hapa. Kale ambayo imefanyika kule Shakahola ni kitu ambayo mpaka ilaniwe na ulimwengu mzima. Manake vile unaona mizoga ya watu zinafukuliwa kaburi moja iko watu kama tano mtu amezikwa pale na bibi yake na watoto yake na hiyo yote ilikuwa inafanyika kuna serikali kuna hata wale ambao wanalipa pesa msara kufanya uchunguzi na kulinda wananchi hawakujua sasa kama hiyo maneno imetoboka ndio sasa wanaweka siri ati isijulikane hawa watu ambao wanahusika ni watu ambao wanajulikana na wameonekana kwenye runinga kwenye maombi wakiwa naomba na viongozi wa taifa hii. Ndio mimi nilisema Shakahola ni ikulu ni annex ya ikulu. Ni ikulu annex. Maana yake yule jamaa ambaye anaomba pale ameonekana huyo bwana Mackenzie akiwa na viongozi. Akiwa na viongozi katika hiyo shughuli yao ambayo wanafanya ya maombi haya. Sasa sisi tumesema tunataka hii maneno ichunguzwe vizuri lakini hawezi kuchunguzwa na serikali ambayo inashukiwa ilikuwa ndani ya huko. Wakati huu sheria imebadilishwa. Nimeona kama bwana Ruto jana ati yeye ameweka tume ya kufanya uchunguzi. Tena vile vile akaweka nyingine inaitwa the judicial Commission of Inquiry. Hiyo ilikuwa inafanyika chini ya katiba ile mkongwe ambayo tulitupa mbele. Tulipilia mbali.
tangu mwaka 2010 katiba mpya, rais ana uwezo ya kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi. Hiyo imewekwa chini ya bunge. Rais hawezi kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi, maana yake executive ni mshukiwa. Executive ni mshukiwa. Kwa hiyo bunge ndio iko na jukumu. Na juzi mimi nimwambia bunge yetu waende wafanye halahala, waunde tume ya kufanya uchunguzi. Sasa bunge inalala. Bunge litafanya kazi hayo. Ruto anasema ameweka hiyo tume. Mimi nitaenda mahakamani kusema hiyo jopo kazi ameweka ni kinyume ya katiba ya taifa letu. Hiyo ni njia moja ya kuficha hiyo maneno. Wanataka kuzika hii maneno, ndio sababu wanaunda ile tume, anaweka marafiki zake huko ndani ambaye watafanya ripoti ile ambaye yeye anataka. Tunataka tujue hii kitu ilitoka wapi. Nani alifanya hii maneno? Na ilikuwa inafanyika namna hii, nani alilala kwa kazi? Polisi walikuwa wapi? Wale shirika jasusi walikuwa wapi? Hiyo ndio njia moja ya kuona ya kwamba Wakenya wanalindwa na mambo kama haya. Na mwaka jana mimi niliongea nikasema ati kuna madini zingine ambayo inatakana ichunguzwe. Hizi makanisa zingine ambayo zinaletwa hiyo ambayo hujui nimetoka wapi na hapa ya biashara, mpaka zikaguliwe ili yale mazuri ya waachiliwe waendelee mbele na yale mabaya watolewe. Lakini wao nilipingwa, wakasema Raila ni mtu wa waganga, ni mtu ambaye hana nini, hana imani na dini, yeye ni mtu ambaye anaabudu shetani na kadhalika. Sasa wale jamaa ambao wanasemekana ati ni watu wa Mungu ndio wamekaa pale wamelala kwa kazi, Wakenya wakinyongwa kiholela namna hii. Hii ni tukio mbaya zaidi mpaka ilaniwe na Wakenya wote kwa jumla. Na ulimwengu yote kwa jumla mpaka ilani kama haya. Hii ndio sisi tumependekeza kama watu wa Azimio. Sasa sisi kama watu wa Azimio tumesema tunataka kuona amani katika taifa letu. Tumesema tutaki umwagikaji wa damu, nataka Kenya iendelee mbele, lakini ukweli mpaka julikani. Nyinyi mlipiga kura hapa. Wakenya walipiga kura kila mahali. Lakini nyinyi mliona katika runinga siku hile ya kutangaza kwa matokeo ya rais. Tume ya uchaguzi ilitengana. Watatu pande hii, wanne pande hii. Watatu wanasema hii, wanne wanasema pande hii. Tatu na nne, ipi ni kubwa zaidi? Ipi ni kubwa zaidi? Wale wanne walisema baba ndiye alishinda uchaguzi. Watatu ndio walisema Ruto alishinda uchaguzi. Sasa ipi ni ukweli? Hii ndio sababu tulisema tunataka ile nyungu pale matokeo ilienda ifunguliwe. Open the server. Server ifunguliwe. Unataka namna hiyo? Unataka namna hiyo? Ungepo nataka kile saba ifunguliwe nione mkono hapa. Tukisema saba ifunguliwe, sisi atuseme tunataka Ruto atoke. Tunataka kwani ijulikane ukweli ni ipi. Kama sisi tunasema uongo, ijulikane. Kama sisi tunasema uongo, ijulikane. Lakini wamekataa kufungua saba. Pili, tumesema gharama maisha imepanda sana kwa Wakenya. Ipunguzwe. Bei ya unga irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Bei ya sukari irudi chini. Hata karo ya chuli irudi chini. Hiyo ni mbaya? Hiyo ni mbaya? Alafu vile vile sisi tumesema ati tukiendelea mbele
Hii umalaya ya wanasiasa ambayo wamechaguliwa na chama moja, akienda pale, anapewa rushwa, anaingia pande ile nyingine, ikwishe. Sio ni malaya? Sio ni malaya? Wewe umechaguliwa na ODM. Ukienda kule juu, unaelekwa naenda ikulu. Unapewa kitu kidogo, unasema mimi nimeenda kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo kule ikulu. Sasa baadaye unatoka pale, unaingia katika Kenya Kwanza. Tumesema kama wewe ulichaguliwa na chama cha ODM, na wewe sasa unataka talaka uingie katika chama cha UDA, basi wewe rudi kwako. Kwanza peana notisi talaka mara tatu, alafu sisi turudi tuende tuchukue mahari yetu, alafu rudi kule tukwenda na wewe kwa kiwanja. Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Tumesema wewe kama wewe unataka kwenda sawa, lakini vile Waislamu nasema tuone kwa furaha, tuachane kwa furaha. Kwa hivyo kama wewe unataka kutoka, sisi hatusemi usitoke, kwenda, lakini mahari yetu rudisha, turudi na wewe kwa kiwanja, tuulize wananchi, wakikupenda wewe watakupiga kura, wakikataa wewe watampiga mwingine, ama sio? Hiyo ni demokrasia uendeshwa ulimwengu mzima. Lakini mambo ya kusema unaingia kule bungeni, unanunuliwa, unaenda ngambo ile nyingine, hapa bosi yako amewacha, wao bado wako katika chama ile ambayo alichagua wewe, hiyo tunasema mpaka ikwishe. Sio ni sawa sawa? Hayo vile vile ni maneno tunataka yajadiliwe na hii tume. Hii kamati ambayo tumeunda hivi karibuni. Na tumewapatia siku 30. Siku 30. Wakutane, wajadiliane, watoa ripoti, watuletee sisi. Na mpaka hiyo ripoti ya kuridhisha. Wasipokubaliana hapo, sisi tunarudi kwa kiwanja. Tunarudi kwa kiwanja. Mnataka turudi kwa kiwanja? Tunataka turudi kwa kiwanja. Haki ya kufanya maandamano iko katika katiba mpya hii. Sio ruhusa ya bwana mtu yeyote ambaye nasema mimi nilishika Biblia nikasema nitalinda maisha ya Wakenya na kadhalika. Wakenya wako na haki ya kufanya maandamano kama wanataka, mradi tu wafanye nini? Wapeane ripoti kwa polisi. Hiyo ndio peke yake. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tunataka kuona kama haki yetu imelindwa vile inalindwa, inatakikana ilindwe katika katiba ya taifa letu. Sisi tuko pamoja na Wakenya wote na tutatembea pamoja na nyinyi nyote. Tunahakikisha kwamba mishowe haki itatendeka. Lakini haki haiwezi kutendeka peke yake mpaka watu wapigane kwa haki. Kwa hivyo haya mimi nasema nyinyi nyote mmesema mazuri na sisi. Na sisi tutatembea pamoja na nyinyi mpaka tutafike pale sisi tunataka kuendelea. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa jamii ya bwana Korokoro wameniambia wako na shida kwa mingi zaidi, mimi najua, na watu walisaidiwa kidogo kwa hii hafla ya leo, lakini bado wanabaki hapo. Kwa hivyo wameniambia mimi niweke kikapu hapa kidogo, ili watu ambao wamefika hapa watoe kitu kidogo, ile kitu kidogo tu ambao wako naye. Leta kikapu hapa. Sasa mimi nataka waongozwe na gavana. Nani anatangulia? Nani anatangulia? Ambaye hawana mapato
Gavana amesema ataleta aliweka laki tatu.